leo sona harwa bavula hunu sendi na tuve nzora mbie mtindo ashana hunu lewano kama na jana hunu seni hunu chimkiri jumatu jo swali be ya hunu yo depozo candidature yangu yo depite 10e circonscription vani usera narange tini sana narange ya brange mrututu ulawana vera kitu tio karashin ra idewa senda range ya nafsi ya karibu na serikali ya nafsi me karibu na serikali ewa ndindeza kwaji satere mazaka ha si ja bon voilà mon coordinateur ici tanja bisamba vivo je parti jouer ma marma mouvement si moti dia ne remanga dia dispara mba wanyu senda waosenda shinafsia wangina wasenda serse Wan mana tinka mashinda mwa makava moja mwajua mwenda har mwezi mwana zimonts mora har mwenda har mwezi mwana zasadia. Wanda oser se wanda ona ofsia yopya de fanya omo basi. Omo basi pia. Babo mwenza shambe akali na tolo enyama. Leo kesa ni sampa vimba kwa mwana uvorofu baina yanyu na wanyu kamushina mwafikana mwatoa mawakala ikaomba wasila guhaji moja. Ayo kawasi itilafa. Au contraire yon jema yo. Yon jema rahara na zangina. Inde jema kam. Sona uskabili mkombe hodomoni. Naf. Sona uskabili mkombe hodomoni. Oh, tu fais un gage. Combien de candidats à CERC? Hello! Il y a des familles politiques.
ni choix. Il y a une mouvance présidentielle. Wami takribani na mifumo miraru tibeli hai demandi ya kandidatu na mbata kandida harma zi legislative zinu taparo zenisa taparo zenisa wapo si titambiha, tisikitia lerekamba, manzaru wangu manyangu ustadranu vuzi ashukubani mifumo vila jatua uruvahe waantuahe wa serse paspu ya hambilwa togo itoko yonzo wauti mwambia mzee Nurdini tumambia vanza paravani lini alo nyuma seramle vavo vozasha hallo a kakula mplasi jitapilia tapalia kwaitaku vavo simwambia bako Nurdin Midlaji amba nartapali kesi demandi zile rasvelia AMP ule kazi na sukusto jibulo yani AMP inde mouvance hao inde mouvance presidentielle inde mouvance ya azali wasi vandraima vani, rasha vanda midlaji, wasi tuanfuwa zali wako elu. Heyo! Wasi, sile vandike, na vavo, sile vandike ambaste mazali istu wako elu. Na vavo, wasi senterpele AMP wambi, amba AMP na mregi dhoma na zanyu, Alliance de la Mouvance Presidentielle. Wantu wako elu, makandida wako elu, wa president zali ne wasi. Shukura! Waitaku! Heyo! Vavo, silinda arvele hazina teacher, silinda, Silinda revolisye zosto la wana be ala hala tena kisha ala hala halilozandisa mwezi mlajandi ati utulivu na usalama baina wasi wasike mivurano wasike mashindano rafarikishiana mana senisa vana mbarila wa harma ya referendum pamoja rija harma ya harma zi presidentieli na haza harma wa governor rikavu wa moja nkonyo nzima mono hazi ya fanshia wakatra sur leo armazi madepite na mamera sona kuchukuchia bavumi ta carcel wa waswasalia be bo sifikiramba mwana nyangu mliva secrétaire général wa alliance de la mouvance présidentielle AMP sifikiramba atorva raison za ukamba rkenatwama za handanir simane sivurana rashindana mwezi ngarjandie olewa i raison olewa yende au-dessus rlawe arma skuchuko tunazangina waslawe waparuhana mba wanazangina ziijiri arma dossier uzozo nazrengwa ya lazmani hai sharia ha haki nazrengwa zibuzdiwa zitwaliwa zilinganisa de hallo zilinganisiwa taramo pola natija uno pola natija ukamba hakuna mtu atukaliana na wasi onede Oni wasi majueri wasi want to a fair player donc bravo na to mamba insha Allah taala mafumshiano ya kota hii bravo tu wasuila harma msafarani assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kwa tatu kwa tatu